بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masohaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuyuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na mada ya al-udhu, namna ya kutawadha. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa yatakiwa tufahamu ya kwamba yajibu, ni wajibu kwa kila Muislamu kabla ya kuswali yatakiwa atawadhi, awe tahir kutokana na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Kwa maana hadathi kubwa, asiwe na janaba, asiwe na hedhi, asiwe na nifasi. Na hadathi ndogo, kwa maana mtu akiwa na hadathi kubwa yatakiwa aoge, akiwa na hadathi ndogo kwa maana hana udhu yatakiwa atawadhe. Sasa kabla ya kutekeleza ibada yatakiwa mtu awe tahir. Mtu anatumia maji, na kama hana uwezo wa kutumia maji kutokana na hali yake au maji ni shida kupatikana, anaweza akatawadha au akatayamam akatumia mchanga badala ya maji. Ndugu zangu katika imani, nini maana ya udhu? Udhu, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni wa sheria kwamba huwa istimalul ma at-tahur fil adha'i al-arba'a. Udhu asli yake ni kutumia maji katika viungo aina nne au katika viungo vinne: al-wajh wal-yadayn war-ra's war-rijlayn. Kwa katika udhu yatakiwa hivi viungo vinne mtu aviweke maji, kwa maana atawadhe. Uso, lazima uso mtu aoshe uso wake wakati wa kutawadha. Vile vile al-yadaini, mikono miwili yatakiwa uoshe. Vile vile ar-ra's, kupaka kichwani. Na vile vile ar-rijlaini, miguu miwili yatakiwa uioshe wakati wa kutawadha. Na jambo hili la hivi viungo vinne limethibiti ndani ya Qur'ani. Ameeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida katika aya ya 6 aliposema ya kwamba ya ayyuhal ladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuba fattahharu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba ya ayyuhal ladhina amanu, enyi mlioamini, enyi waislamu, idha qumtum ila salati, mtapotaka kuswali, basi faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Wa aydiyakum ila al-marafiq, na vile vile osheni mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili za mikono. Na kama ilivyopokelewa katika
miguu. Hii ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaelezea viungo vinne ambavyo ni mama katika masala ya udhu, yatakiwa vipate maji. Ikiwa maji ni machache, basi jitahidi hivi viungo vinne vifike ndani yake maji. Uso, mikono miwili, pamoja na kupaka kichwani na kumalizia kwenye miguu miwili. Katika hadithi ambayo kipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba la tuqbalu salatu ahadukum idha ahdatha hatta yatawadda, haikubaliwi swala ya mmoja wenu atapofanya hadathi, kwa maana atapotengukiwa na udhu, hatta yatawadda, mpaka atawadhe. Kitendo cha kutawadha ndiyo swala inafuata, ndugu zangu katika imani. Tuangalie fadhlul udhu, ubora wa kutawadha, ndugu zangu katika imani. Zimepokelewa hadithi nyingi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na vile vile aya za Allah tabarak wa taala kuhusiana na ubora wa kutawadha, ndugu zangu katika imani. Katika surati al-Maida katika aya ya 6, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea anasema ya kwamba ma yuridu Allahu liyaj'ala 'alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu 'alaykum la'allakum tashkurun. Allah anaelezea katika masala ya kutawadha ya kwamba ma yuridu Allahu liyaj'ala 'alaykum min haraj, katika kutawadha Allah subhanahu wa ta'ala hataki kuwawekea uzito. Lakini anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kutawadha kwa ajili ya kufanya ibada, liyutahhirakum, ili Allah subhanahu wa ta'ala awatwaharishe, awasafishe. Si hivyo tu, waliutimma ni'matahu alaykum, na Allah tabarak wa ta'ala timize neema zake juu yetu, juu yenu, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi zimepokelewa nyingi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama zikielezea ubora wa kutawadha. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, hadithi ya sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu warḍah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam ya kwamba inna ummati yud'auna yawm al-qiyama ghurran muhajjalina min athar al-udhu, faman istata' minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam ya kwamba inna ummati, kwa hakika ummati wangu, yud'auna yawm al-qiyama, utaitwa siku ya kiyama, ghurran muhajjalina min athar al-udhu, ukiangalia miguu yao ipo na alama nyeupe kama alama zinazopatikana katika farasi akiwa na rangi nyeupe, kutokana na ile athari ya udhu ambao walikuwa kitawadha duniani. Ndugu zangu katika imani, hii itakuwa ni alama ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ambayo ni mudraj, maneno ambayo ameyaingiza Abu Huraira radhiyallahu anhu katika hadithi, akasema ya kwamba faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, yote ambaye anataka weupe wake ungae uzidi zaidi, basi azidishe katika kutawadha. Hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu warḍa, hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim katika sahihi yake, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba kuhusiana na ubora wa udhu, man tawadda, yeyote atakayetawadha, fa ahsana al-udhu'a, akatawadha vizuri. Na kutawadha vizuri, ndugu zangu katika imani, ni kutawadha kama alivyotawadha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini anapata mtu atapotawadha vizuri? Faida gani anaipata, ndugu zangu katika imani? Anasema mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba
خرجت خطاياه من جسده madhambi yake yanatoka katika mwili wake hatta takhruja min tahti adhfarihi mpaka madhambi mengine yanapita yanatokea kwenye kucha zake. Allahu akbar. Kwa sababu ya kutawadha tu vizuri kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Istoshi katika hadithi ya Baurera pia, hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba idha tawadda al-abdu al-muslim au al-mu'min, muislamu atapotawadha au muumini atapotawadha, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, kharaja min wajhihi kulla khati'a, madhambi ambayo yalipatikana kwa sababu ya kuangalia yote yanatoka katika macho yake. Ma'alma au ma'akhir qatr al-ma, wakati anatawadha ile maji kidondoka madhambi yanatoka, au lile tone la mwisho litalodondoka kutoka usoni linaondoka na madhambi ambayo yalipatikana kwa sababu mtu ameangalia ambavyo havifai kuangaliwa. Ndugu zangu katika imani, istoshi akaendelea akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atapoosha mikono yake madhambi yake yanatoka na lile tone la mwisho litalodondoka linaondoa madhambi ambayo yamesababishwa na mikono. Ndugu zangu katika imani, na atapoosha miguu yake madhambi yanatoka na lile tone la mwisho litalodondoka kutoka katika miguu linaondoa madhambi ambayo yamesababishwa na miguu imetembea katika sehemu ambazo haziridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Akamalizia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi, inafikia mtu amemaliza kutawadha anakuwa yuko safi, amesafishwa kutokana na madhambi yake. Allahu akbar. La yanaluha illa almutawaddiun, hii daraja, huu bora, hii fadla, ndugu zangu katika imani, hawaipati isipokuwa wale ambao walikuwa wakitawadha peke yao. Vile vile ndugu zangu katika imani, muislamu ukimaliza kutawadha kuna dua kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea al-Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ma minkum min ahadin yatawadda fayablugh au fayusbigh al-wudu, haitokei mmoja wenu akatawadha vizuri akaukamilisha udhu wake kisha baada kumaliza kutawadha thumma yaqulu kisha aseme, umemaliza kutawadha ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwab al jannati thamania yadkhulu min ayyiha sha'a. Muislamu amemaliza kutawadha, baada ya kumaliza kutawadha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha malaika wafungue milango minane ya pepo. Ukifa katika ule muda unaambiwa ingia katika mlango unaoutaka. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hii ni moja miongoni mwa dua baada ya kumaliza kutawadha. Na jambo la kutawadha ni lepesi, ndugu zangu katika imani, ni lepesi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaonyeshana na kukumbushana namna ya kutawadha ili muislamu awe anatawadha kama alivyofundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atupe hizi daraja na fadhila zinazopatikana katika kutawadha, nazo ni kufutiwa madhambi. Madhambi tunayo ni mengi, ndugu zangu katika imani, tunahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Allah tusamee madhambi yetu, Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa machache ninasema subhanakallahumma bihamdik
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.